So mi nimefikiria niko na after all that things yenye huyu mwanamke amenifanyia imefika mwisho. Umenipata, eh? Kwanza iliniweka kile nikakuja kujua a Christian girl. Kwanza na ni Mkristo, kwanza hata nikakuja nika sasa ndio amenifanya ni believe sasa hawa Kristo ya dini hawana nini kabisa, hawana utu. He's my husband to me. Ningeambia nani mwingine? Surely nani mwingine ningeambia babe? Bwana wewe nisongee huko usinikaribia, unasikia? Onga huko. Babe, 3 good years. Sema tu kweli uachwe pia. Songa huko bwana. Mbona naingilia tu life yetu? Mimi si mimi. At the last moment. Surely. Hapana, hapo ndo kitu bro, mambo yangu na yake huyu mwanamke. Niishi hapo, unasikia? Mimi si bebu wako, bebu wako ni Byron. Tafuta Byron kana yeye, mimi sikujui, unasikia wewe? Yaani ulikuwa unadanganya wanipenda? Wachana na mimi. Nakupenda unacheza na Byron, hata huyu bro anakuona. Wachana mambo ya Byron. Mambo vipi kama kawaida, this F001 your number one online channel where we educate, we entertain and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fine afternoon. Hoping you're doing fine and keeping everyone in prayers, especially during this national disaster of floods all over. Pray for your brothers, pray for your sisters. No one is safe. Stay at home if need be. And in case it's raining, just ensure you take the necessary precautions. Sitaki kuongea mingi sana. I think I have my brother here. After trying to convince him akuje, because I know how painful it is when you put your heart somewhere and invest so much only to be disappointed. It's quite embarrassing. Now that is why I always ask people same question: what is it, or what do you want, or what do you lack? That is one thing that few can answer. But if you are watching from wherever you're watching, welcome and thank you very much, brother, for coming through. Yeah. Maybe nataka tu nikuulize direct. How did you meet this lady? Because from my point of view, not judging though, but I always see majority of our brothers from the Islamic community, they always marry their women most of the time. How are you convinced that this was the one you wanted? How did you meet guys? Okay, first of all, before I start, I thank you back. Mm-hmm. Kwa kunitafuta. Mm-hmm. Yeah. Ulinifanya nikajua the things that enye mimi singeweza kujua through wewe. Nimekushukuru sana. Mm-hmm. Okay, swali yako. Mm-hmm. Msichana, nimekujaje tukapatana? Christian, ni Christian, kuna wengi wa kabila zetu, sio? Mm-hmm. Nimekujaje nikapata msichana nikampenda na ni Christian na mimi ni Muslim. Mm-hmm. So, it happened even. Mm-hmm. There was a time. Mm-hmm. You know, there is my dad huko Nairobi. Mm-hmm. Anakuanga na company. Mm-hmm. So it happen, I was working there. Mm-hmm. So it happen, amenipatia some money nitume kwa M-Pesa nitumie mom, my mother. Mm-hmm. So kutumia my mother, hiyo that nikakosea some numbers, ikaenda wrong. Mm-hmm. Yeah. So like I was stressed. After a while the money was reversed. Mm-hmm. Nikuangalia phone hivi. Mm-hmm. Niko na it's a lady, yeah. Mm-hmm. Yeah, so nikajiuliza more questions. Now at this age, at this time imekuaje? This money, such a money in a reversed. Mm-hmm. Nikajiuliza tu maswali mob kwa akili. Mm-hmm. It can happen ya, let me take that number. Mm-hmm. And I call. Mm-hmm. To thank that person. Mm-hmm. Actually, because mtu kama huyo amefanya hivi na si kwa rahisi kupatikana hivyo, lazima utamshukuru, sio? Nikapata kumshukuru, nikaongea na yeye. Mm-hmm. Katika hiyo harakati nikataka kumjua pia. Mm-hmm. Ya, nikataka kumjua kwa sababu ni mtu ambaye amenirudishia na anakuwa ukarimu. Mm-hmm. Ya, so kutaka kumjua nikamoffer some dating ile tukae tujuane. Mm-hmm. Yeah, hata niweze kuomba ya kitu hivi tukiongea tujuane, nijue ni mtu wa roho gani. Mm-hmm. Yeah. And after a while she end up coming. Mm-hmm. Akakuja on time. Mm-hmm. We talked. Tukajuana. By the way, she was a kind girl, she was a god-fearing, good-hearted. Ndio. Mm-hmm. Pia mimi kumwangalia katika harakati kumwangalia kwangu msichana mrembo sana. Mhm.
Yeah, mimi kama mwanaume nina feelings nikapendezwa na yeye. Mm-hmm. Yeah, kuna swali lingine? So, mmekajuana, hapo ndo mlianza kudate? Yeah, hapo kujuana kwetu ndo tulianzana na yeye. So, hizi time zote mna date, uliona red flag yoyote ama? Hapana. Dubai, ulienda after me date for how long? Dubai, nilienda after to me date for 1 year. For 1 year? Yeah. Did you consult her ukienda Dubai? Yani, ulimuuliza? Ati hata babe ndio hii nahitajika Dubai kufanya this and this, are you comfortable with it? Yeah. Since we meet first ndo tukajuana, nikaona she's good hearted girl, ndo nikasema pia mimi kumwambia kwangu mimi naenda. It's not a big deal, it's not a big issue. Because ni mzuri akijua. Yeah. Na nikuulize, na hii issue of religion, mbona yeye haja convert hadi sasa hivi na uliniambia she's in the process? Mbona yeye haja convert hadi sasa hivi? Kwa sababu unajua, sina nakwambia kabla alikuwa convert, lakini sasa nimekwambia mimi nilimpata na makosa. Yeah, ndio sasa mimi mpaka leo hii tangu ikuje ku happen nimjue. Mpaka leo hii unajua mimi hata tijawahi ongea, sijaongea naye kabisa. So hata sijui kama ako na hiyo akili ya kukuja ku convert bado ama atakuwa Muslim bado, lakini mimi kwangu hatujaongea. Yeah. Is it time ulikuwa unaenda Dubai, how often were you coming to Kenya? Okay, I was coming after every 4 months, yeah. Every 4 months? Yeah. Nakana yeye. Hiyo story ya nyumba yenye ulikuwa unaniambia. Now, what happened ile siku tu vile ulikuwa unaniambia? Vile mliachana? Venye tuliachana? Mm. Okay, mimi nilikuwa tu within Nairobi. Mm-hmm. Nilienda ku settle my mind at a hotel place. Mm-hmm. Yeah. So, nikijua the way forward. Mm-hmm. Mi kufikiria kwangu, mimi unajua hii ni kitu iliniuma sana. Mm-hmm. Yaani ni msichana ambaye umempenda, ni msichana ambaye unamfanyia everything. In fact, nilikuwa namlipia nyumba after every 4 months, namlipia pesa 35,000 two bedroom. Mm-hmm. Every 4 months neka amount natuma ikiwa fixed money. Mm-hmm. Yeah. Hiyo ni two bedroom alikuwa anaishi tu peke yake? Alikuwa anaishi tu peke yake. Mimi najua mimi nikienda kazi na muacha peke yake, nikirudi tunakaa na yeye. Yeah. Na sasa ulikuwa unaniambia hizo nyumba mmefanya aje sasa? Sasa hizi vitu kwa nyumba nini hizo? Oh. Ile nyumba yenyewe tulikuwa tuna ile nyumba yenyewe ile mweke. Hiyo ya two bedroom hiyo. Oh, hiyo nyumba ya two bedroom hii nilienda. Nilienda kuchukua vitu zangu bana. Yeah, cause this thing is hurting. Nilienda kuchukua vitu zangu na by the way mimi nikienda huko. Pia nilipatana na kuna jirani yake. Alikuwa ananielezea. Hey, aliona nachukua vitu kwa nyumba akaniambia, "Hey, sijakuzoea hivi bana. What's wrong?" Nikamwambia, "You know." Nikampea story, nikamwambia it happened like this and this. Akaniambia, "For real? Unajua mimi nilikuwa najua huyu msichana mwenye kuna mwanaume alikuwa anakuja na yeye hapa." Hata by the way, jirani mwenyewe akaniambia kuna mwanaume alikuwa anakuja naye hapa, nimedhani ni kama ndugu yake ama ni kama kazini yake. Yeah, kumbe alikuwa mwanaume alikuwa anacheza na yeye nyuma. Hey, nimesikia some rumors pia majirani pia wame get hiyo situation like kujua. So mimi nilichukua vitu zangu kwa hiyo nyumba bila kuongea, nimeita mtu wa gari nikaeka vizuri. Kuna my cousin in fact anasoma hapa Kenyatta University first year, ndo nimeongea na yeye ndo nikampatia vitu, nikaona at least huyo ndo mtu wangu, ndo mtu wetu. Hawezi kuja kunichezea kama venye huyu mwanamke ambaye ni kama shetani alinichezea hivyo. Yeah. Mbona nitiwe tu mwanamke tu mtu wetu? Na kwa nini mimi nataka? Unalipiwa rent. Unafanyiwa rent ya 35,000. Niwe tamani mbaya. Mambo. Kwa sana. Uko worried kweli ama wewe hii kitata ikuumia hata kidogo? Inanisumbua sana. Inakusumbua vile uko very comfortable? Hata ulitake initiative kumtafuta na kufuma sote?
If you are him, what would you do? Ningefanya the same thing, but I would consider. Consider what? As in, to be married for 2 good years, leading to marriage. First of all, mbona udanganye mwenzaka tuna convert na hauko interested unatuchezea chezea? Sikuwa na mdanganye. Nilikuwa najaribu ku consult about their culture. Many things. Nilikuwa najaribu ku wana if I can fit in. So hivi nimefanyia hivi. Unasikia naambiwa hapa. Hadi jirani anasema you could bring a man in that house on daily basis. Claiming at the degree of how fair is that? Nani mwanaume mwingine ni jafu ya mwanaume mwingine? Yes, majirani wakusanyi kutia kusema. Lazima so wakiona mali kumiharibika, lazima waongeze. So they are lying. Yeah, they are lying. Na ulimku unaandikiwa hapo kuja na kitunguu, kuja na nini? Kumaanisha huu uliona tu mpango vizuri. Ulipanga tu kuosha mwenzako, si ndio? Sikuwa nimepanga kumuosha. You took advantage of him? No, I did. I really loved him. Mkubwa. Mimi hata sitaki kukuwestia time hapa. Nimesikia tu huyu. Ni kama anapenda mtu wake. This lady doesn't love you. That is the honest part. Yeah, that's the reality. You need reality. Reality. I'll be lying to you. Yeah. Because hata maybe hata wamepima na yule. Ati was waste time wakuja wakufanyie hivi na hivi. When you ambie decision yako, you, what do you think as a man? So mimi nimefikiria, nikona after all that things yenye huyu mwanamke amenifanyia, imefika mwisho. Umenipata eh? Kwanza iliniweka akili nikakuja kujua a Christian girl. Kwanza na ni Mkristo, kwanza hata nikakuja nika sasa ndio amenifanya ni believe sasa hawa Kristo dini hawana nini kabisa, hawana utu. Huwezi sema Christians. Unajua huwezi tumia mtu mmoja kujaji watu wengine. Yeah. Ni yeye tu. Sema tu yeye. Lakini sawa yeye tu. Kwa mpango wangu unajali nilikuwa nimeona hivyo, lakini ni sawa. Though yeye mwanamke mimi sitaki mambo na yeye kabisa. Na kitu ningesema mimi nimespend pesa mingi sana kwake. Hata mpaka nilifanya calculation ndio ujue nimekasirika zaidi. Imekuja kama kitu 910,000 man Kenyan money, yeah. So me, I want my money back in 2 hours time. So now it's let's say like 245, yeah. Nampatia let's say not 2 hours, in fact I'm sorry, yeah. Nampatia 24 hours. So ama 48 hours, hata niempe 48 hours, I need my money back by Saturday at 2, around 2 there. So, nothing else. Siwezi sema zaidi ya hiyo. Mimi siwezi kukutetea hapo. Kama mkubwa amesema, kama ulimkula pesa, ndio sasa utapambana na hali yako. Mimi sina noma hapo, nikatie tu hiyo. So, mimi hakuna kitu naongea hapa, mimi nimemaliza. Surely, babe, you do not talk happy, sir. Make it all right. Umekula mzako pesa sana. Hey, are you a cold dig? No, I'm not. Katetu yo kitu.